Asante, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Wangata. Jeshi ya Baba, Jeshi ya Baba, Jeshi ya Baba, Jeshi ya Baba. Asanteni sana watu wa Dagoreti, tuko hapa kwa ajili ya baba, na tarehe 9 ni Raila Amolo Odinga. Makofi hapo, makofi hapo. Asante Mheshimiwa Geto, Mheshimiwa Geto, alafu Clarence. Asante vijana Dagoreti, sisi tumekuja kwa sababu ya baba. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila. Haya vijana, Raila vijana, Raila vijana, timu wazee, tena warembo. Hai, haya, simamisha ngoma tafadhali, simamisha ngoma DJ, simamisha ngoma kidogo DJ.